lakini siku ya leo atutongei sana, tunaomboleza na tungeomba serikali ule alitenda hicho kitendo achukuliwe hatua, na hiyo familia tunaomba iwe na moyo wa huruma, iwe ihurumiane ili watu waweze kuendelea vizuri kabisa. Naomba serikali ifanye upelelezi wa kutosha, ione yule ambaye amefanya hiyo kitendo ni kitendo cha unyama, ameshikwa na amechukua hatua ya kutosha. Ningeomba wananchi wote kwa jumla hapa Kandara, kukiwa na shida nyumbani, tafadhali watu wajadiliane, watumie ile system ziko, tuna nyumba kumi, kuna ofisi ya chief, kuna kanisa, watu wajadiliane ili kusiwe kwamba tunaua watu wale wengine kama kufanyika sasa. We actually requesting the government to speed up the backlog of the cases that we have in the RAND's office, because some of these cases that are happening basically are happening due to the fact that people are fighting for the land, and we know very well, and we know for sure that land is scarce in our central province.